mimi ni mwana na sanali. Lakini lakini hapa naona tumeunda superstars Machakos. Na asanteni, pongezi gavana, pongezi sana Nick Mwendwa na wana kandanda wote. Leo nimefahamishwa kulikuwa na other tournaments. Lakini hii kwa sababu imehudhuriwa na president wa KFK mwenyewe iko nambari moja. Vijana, you know, you specialize in soccer, you become bumpe. Ama unakuwa neema. Ama ukicheza zaidi unakuwa kama mimi Messi. Kwa hivyo, ni furaha tele, muendelee na mtindo huo, and on our part will stand with you. Congratulations, Governor Wavinya. Congratulations, Machakos.